Ni KMBI FLNI I kama kawa wale wabaya. Hii ni kwa yule bani ujiita king. Mwambia jikurapa na jua tuku sing. Ni aje mzito. Nikitoklezea tena ni aje mzito. Mwamba. Ni aje mzito. Nikitoklezea tena ni aje mzito. Ni mwisho wa mwezi hasla bado sijaripa kodi na rent. Vizi mego stagnant siwezi kujenga hata kaso. Maisha ni 50-50 we living below a dollar. Kwa familia watatu bado mindo breadwinner. Bro wa kunifuata ako 14 years old. Sizi wangu mlesa ako 6 years old. Mzama nae so sad alituaga 2 months ago. Buda nae little left long time ago. Saina bidi boy child kubreak hizi laws upedla. Ndiyo niweke bread kwa table ni liquid kusanya ugangsta. Nikaingiza chat na kumit pasta. Nikaanza kusaka kwa street mwangaza wakanita hustler. Nikaingiza sanaa. Nika rock mafela kwa stage gajiga wakani brand jina rapper. Huku wakiwika 80 feli endelea. Kama nuku kill shows brother we come we see. Niko na more words kushinda come we see. We come we see. Come we see. Come we see. Bow down. Wezani na minisha kuambia. Nikishika mic fake MCs wanakimbia. Man down. Mindo ntafanyo change ya career. Chinja uwa. Chinja uwa. Bow down. Wezani na minisha kuambia. Nikishika mic fake MCs wanakimbia. Man down. Mindo ntafanyo change ya career. Chinja uwa. Chinja uwa. Zil pump your beat, I've got so much to share. Our toy wajuzi wanataka kunidea. Chinja uwa, I leave them dead, I don't care. Mwamba, in your dreams I'm your worst nightmare. Natembea na basi nikikausha hizo mapanti. You fucking with me baby. Unajua uko lucky wale wabaya. Stick ya ghetto utapata double. Ongea vibaya juu ya kambi unatafuta trouble. I came up so fast but who is to blame. I landed the hard way. No pain no gain. And if I ever fall I'd rise and try again. Oops I did it again. And I'll do it again. Again and again. Chenye tushaka tushaipata. Ndogo ndogo kuna raka. Raka raka ina baraka. Punguza mbio nitakuzika. Alafu nabaki nikicheka. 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 Mikono kwenye hewa kama nyote mnapewa. Feli fel ndani ambanyu kwani sote tunapewa. Mikono kwenye hewa kama nyote mnapewa. Double B ndani ya keja kwani sote tunapewa. Mikono kwenye hewa kama nyote mnapewa. Ozil mbele ya beat kwani sote tunapewa. Mikono kwenye hewa kama nyote mnapewa. Wala baya ndani ya cabin kwani sote tunapewa. Kama ni punchlines metaphors bitwizi F2zi tuna. Kwa WhatsApp FB na Twitter mafans wanawika tuma. Na kampi soft kwa hii game hardcore niliachia chuma. Uliza ngiri 40 Evangel Kings Peace Scratch na hata Juma. Kwa Kicks New Rock Timberland Jace na hata Puma. Aske msionyula na ngeo matama tamu music. Kwerigi siyasa magmata karua. I'm for good music obeda hangla hip hop lingala katarumba. Hii inda kuna shortcut wakati play push talanta siyo dumba. Najwa muna shanga sana mwone twizi nime change best na mode. Ni kwa vile baba yosi just pay a road na kuspoil the child. 254 ndio code ya mind. Kwa street bado na represent black uliza skipo. I'm doing this for my hood and I'm doing it for my people. For my people wale wabaya yo. Wale wabaya wrong season. Ozil. Total vibes man. Wale wabaya. Wale wabaya. Wale wabaya. Wale wabaya. Wale wabaya. Hey maze, nimekuwa nikisikiza niggas. Buda bana, you guys are whack. You are whack, underground whack. Maze, itabidi mchukwe pen na paper. Utuandike reply. Hii ni challenge. Hey man, kama nataka beat maze, holla at me maze. Nataka challenge man. Buda fuck all you. Kidole cut. Kidole cha cut. Kidole cut. Kidole cha cut. We owe nobody apology. No apologies. Wale wabaya. Wale wabaya. Wale wabaya. Wale wabaya. Wale wabaya.